Ujumbe huu ulipogonga vichwa vya habari ya kwamba mwandishi wa riwaya wa Zanzibar Abdulrazak Gurnah ameshinda tuzo ya Nobel katika fasihi mwaka 2021, Afrika Mashariki na Zanzibar ilisimama kwa furaha mpwito mpwito. Abdulrazak Gurnah, ambaye ni mwandishi wa riwaya kutoka Zanzibar, amekuwa mshindi wa kwanza wa tuzo la fasihi kwa kuangazia athari za ukoloni na hatma ya wakimbizi katika guba baina ya utamaduni na mabara. Tuzo hiyo ilitolewa na taasisi ya Uswizi ya Nobel na ina thamani ya pesa za Uswizi crowns milioni 10 sawa na dola milioni 1.14. Gurnah, ambaye alizaliwa Zanzibar katika mwaka 1948, aliwasili Uingereza kama mkimbizi katika miaka ya mwisho ya 1960. Ni mwandishi wa riwaya 10 na hadithi kadhaa fupi fupi. Alikuwa profesa wa Kiingereza na fasihi baada ya uhuru ya chuo kikuu cha Kent, Canterbury, hadi alipostafu. Gurnah, mwenye umri wa miaka 73, ni mwandishi wa riwaya 10, ikiwa ni pamoja na Paradise na Desertion. Paradise, riwaya iliyochapishwa katika mwaka wa 1994, ilieleza hadithi ya mvulana aliyekulia nchini Tanzania mapema mwanzoni mwa karne ya 20 na kushinda tuzo ya mwandishi wa kitabu, mafanikio aliyoyapata kama mwandishi wa riwaya. Kujitokeza kwa Abdulrazak Gurnah kuangazia ukweli na kutopenda urahisishaji ni jambo lilovutia na kufurahisha. Kamati ya Nobel kitengo cha fasihi ilisema katika taarifa yake. Kamati hiyo iliendelea kusema kuwa riwaya zake ziliangalia kuangazia ubaguzi, ufafanuzi wa ubaguzi na kuweka wazi Afrika Mashariki yenye watu mbalimbali ambao wengi katika maeneo mengine ya dunia hawaifahamu. Wahusika wake wanajipata katika hali ya utata wa kuwa baina ya tamaduni na mabara, baina ya maisha waliokuwa nayo kipindi cha nyuma na maisha yanajitokeza. Ni hali ya kutojihisi salama ambayo hatuwezi kutatua. Gurnah ni mwandishi Mwafrika wa kwanza mweusi kushinda tuzo hiyo tangu alipoishinda Wole Soyinka katika mwaka wa 1986. Tuzo za Nobel ambazo zimekuwa zikitolewa tangu mwaka wa 1901 zinatambua mafanikio katika fasihi, sayansi, amani na uchumi. Waandishi wa riwaya walioshinda katika nyakati zilizopita ni kama Ernest Hemingway, Gabriel Garcia Marquez na Toni Morrison. Riwaya kama Pablo Neruda, Joseph Brodsky na Rabindranath Tagore, na waandishi wa mchezo wakiwemo Harold Pinter na Eugene O'Neill. Waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Winston Churchill alishinda katika kitengo cha kumbukumbuza kihistoria na Bertrand Russell kwa falsafa yake ya Bob Dylan kwa maandishi ya mziki wake.